abanya Western Region abizira Leicester Cathedral okajira mnyalo wanyu Apostle John owe mituma ni wakorachi owe mituma ni wakizirika hata chese mkuchigia desktop pao na ni sabato sere omuizire ya eskito ni mga mziranu ya adesa owa bishop na sani Ibrahim tujia mreva ape mbeni to barungu warhaa yuka tunu kari aha ape aha Yes. Yeah, you went to my summer.